Niache. Eh, unatafuti kunisukuma hivyo? Unajua hata unitoshelezangi. Unakunga shida gani shuali siku hizi? Shida? Mimi shida? Mimi niko na shida. Uko na shida sana. Ah, unajua shida ni gani? Hii kitanda. Si hapa sasa unasikia? Hii kitanda ndio shida, si mimi. Pia wewe uko na shida. Shida gani? Kitu yako ni ndogo. Hata sisikii kiingia. Yaani unaongea kitu ya kidogo kwa kidogo mimi. Kabisa. Mimi. Juu sasa tunakuchapa duka nyora. Siku hizi unanyora? Siku hizi ndio napiga unashindwa kunyora. Na unasema hadi unashereheki. Nyinyi wakaa mko na shida gani? Mlikosea wapi? Mi acha nipigie simu niite spana kuja tengeneze kitanda. Juu unaona itatuchukua. Ngoja, kata hiyo simu. Spana. Nisikie story ya spana kwa hii nyumba. Kama kitanda iko na shida, mafundi ni wengi mdolongo. Sawa? Spana ni anaweza kutengeneza kitanda. Are you getting me? Nisikie story ya spana kwa hii nyumba. Ndamuita na ndamuita. Sikwata niende. Kama boys wangu ama niende job. Nipata spana hapa. Utajua ujui. Sawa. Spana kwa nyumba yangu. Sawa. Enda, mwanaume mjinga wewe. Hata uwezi nisaidia. Sitiona mwanaume mjinga kama huyo hata hizi shindwa. Anashindwa kulipa rent. Hata hizi nisha familia yake. Anasema hapa tusaidiane kulipa rent. Kwani wewe ni wa aina gani? Hata enda huko niweza matuta zako. Sasa hii ameshuka malaini zingine sijui zinakaa aje. Hello, Spana. Sasa, unaendelea aje? Sukuje, ule mwanaume wangu mjinga ameenda. Ampelekesha matuta zake huko. Sukuje tusaidiane hapa, juu ndo unaweza nitosheleza peke yake. Na uharakishe, hata kitupata, tutajifanya tulikuwa tunatengeneza kitanda. Ana shida. Hey, ni aje? Poa sana bana. Aye, mali bado iko. Bado iko. Unajua sasa nilikuwa hapa mlolongo keti. Hapa juu, keti hapa juu. Ha, nilikuwa hapa mlolongo, kuna transistors nilikuwa natengeneza. But nikasema wewe ndio ile transistors zinapenda. Wewe ndio unajua sasa. Sasa inakuwa. Hiyo jamaa imezindwa kazi. Hiyo matuta imeenda. Sijui hata inakonga kitu gani. Unajua mimi ile brand niko nayo, nataka ni vile zina kanyumba, siwezi kudanganya. Komboa nyumba. Ah, unajua hapo mahali ya pesa ndio inanipea challenge. Lakini naweza hii kazi nyingine. Kabisa. Sasa wewe unaona aje? Si hakuna mambo ya kuandika wakati. Hakuna kuandika wakati. Fanya kazi. Ngoja. Ayaya. Kwa nini unajua aje kwa wewe? Wewe hata usikue na haraka hata kidogo. Kebo. Kebo, huyo boy wako hata mimi nimemwacha huko mbali. Jamaa akuja hata saa hizi. Wewe unajua dante tunafaa tufanye nini? Sasa hivi nakuja kwa wangu tuone mwefu wa kwangu umefika nini. Kwa nyama saa, pia masaje huko na vile bado. Sio toi toi. Ai, hiyo kama inatangaza. Ngoja. Ibu na mtani natengenezwa? Hapana. Wani fundi wa? Mimi ni fundi wa vitanda na ngali. Ahe, gari na kila nusu ya naje. Sasa bibi yako na kwa mbiniita. Bibi usia kwa kwa bibi yako bana. What the fuck? Zizi kutu se unongi ya mboja. Mboja kwa mbiniita kutengene kitanda ziko wapi? Hii sasa nilikuwa na demu meza. Hii ni kitanda, hii ni kitanda. Kuna kama kaburi. Hii ni kaburi ya kuna pima kaburi. Hapana, hapana. Kini desk kuna pima hapa. Blo, kini desk. Mulize. Mwona niambia nini? Mwona niambia nini?